Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Leo tutajifunza jinsi ya kuondoa background au kurecover logo ambayo umesahau au ulipoteza kazi yake au PSD file yake au PNG file yake, umebaki na hii picha yenye background. Hapa ndo tutaelekezana jinsi ya recover logo yako kutumia Adobe Illustrator. Utakuja hapo kwenye layers, select picha layer yetu ambayo hiyo hapo. Utakuja kwenye window, utakuja kwenye image trace hapa kwenye default utachagua high fidelity photo, show again. Utasubiri imalize kufanya kazi, haitachukua muda. Sijali laptop yangu inafanya hivyo kwa sababu inakuwa iko kama space ipo imebaki space ndogo. Subiri mpaka imalize. Kwa baada hapo utakuja kwenye properties, utakuja hapo kwenye expand, utachagua hii move tool yetu, uta right click, uta ungroup. Ungroup hapa, ukija kuselect layer yetu utaona kabisa layer yetu imeselectika, ambayo logo yetu ambayo tulikuwa tumerecover tulikuwa tumeipoteza. Tunaweza kuiselect, tuna uwezo wa kubadilisha rangi, ukaweka nyekundu, kama hivyo.